Шлома Кальдера. Шлома Никитина Дешкору. По примеру, Фасии. Свалилангу литакуа пене масуала я малипо я ватория фанео фамини. Шлома Никити, катика енео ла Мивумони, куна енео амбало, куна шуле и натакива енго махали пале. Lakini pia katika eneo la kilima ya wajuu pia kuna eneo ambalo kuna shule ya sekondari inatakiwa ijengwe pale. Na maeneo yote haya mheshimiwa mstahiki ni maeneo ya manispaa ya Kinondoni. Katika eneo la Mivumoni kuna watu 14 tu ambao bado hawajalipwa fidia zao. Na uthamini umeshafanyika, wakaambiwa wafungue mpaka account, lakini sasa tunakwenda sijui miezi mitatu hata malipo ya watu wachache hayajafanyika. Kila tukifuatilia kwenye idara husika, majibu unayopewa mheshimiwa mstahiki ni mimi nirudi kule nikawaambia wananchi walipe hela kwa ajili ya hiyo. Tunachohitaji ni shule, mheshimiwa mstahiki. Tunaomba mkurugenzi leo atuambie ni lini hawa watu watalipwa fedha zao, ili wananchi ambao wako tayari kuanza kujenga shule kwa nguvu zao wenyewe waanze kutumia haya maeneo. Pia linakwenda sambamba na ile eneo la Benako ambalo kuna mgogoro mdogo sana kwa watu kama wanne watano tu. Ni lini manispaa itamaliza mgogoro huo ili wananchi hao waanze kujenga hizo shule? Asante mkurugenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la kulipa fidia zilizotokana na udhamini kwenye manispaa inahitaji fedha nyingi. Hiyo mheshimiwa Yohana ameona maeneo yake kuwalipa maeneo mengi ambayo nahitaji kulipiwa fidia na ni pesa nyingi. Kulipa hizo fedha tunazokusanya, sababu asilimia kubwa hizo fedha tuka asilimia 99.9 zinatokana na mapato ya ndani. Tunapokuwa tumekusanya fedha za kutosha zinazowezesha kuwezesha kulipa baadhi ya maeneo yaliyothaminiwa, tunalipa. Kwa hiyo hatuvumilie kupata fedha za kutosha. Asante. Mwongeza fupi. Mheshimiwa mstahiki, majibu aliyotoa mkurugenzi inawezekana alikuwa anataka tukumaliza, lakini kiuhalisia nimetoa takwimu ni watu 14 tu. Tunashindwa kujenga shule ambayo itabeba wanafunzi zaidi ya 2000 kwa ajili ya kuwalipa fidia watu 14 tu. Hivi kweli manispaa haiwezi kuona umuhimu wa kuanza